Moja. Ruto. Moja. Ruto. Usawa. Ruto. Usawa. Ruto. Uzalishaji. Ruto. Uzalishaji. Ruto. Uchumi bora. Ruto. Uchumi bora. Ruto. Uchumi bora. Ruto. Vijana we. Ruto. Vijana tibim. Ruto. Vijana ria. Ruto. Vijana ria. Ruto. Vijana kelala. Lakini wale jamaa walipinga. Sasa rege ikaenda half time. Sawa. Lakini itarudi. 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 Sasa tunasema Kenya, let us get together and feel all right.